Hi. How are you, Ni? You're fine. Mnaka innocent hapa, lakini uko ndani ya TV. Inabidi. Hey! Hebu kwanza mjiseme, mnaitwa nani? Okay, I'm Sherry. Aha. Tabi. Aha. Na si wote sujita short shaters. In short, we are short. Shater, share for Sherry, ta for Tabi. Shater. Wewe salimiana. Karibuni sana. Asante sana. Yeah. I like your swag. I like the way you performed. Aki mnani surprise. Venye mlingia you were so sweet suddenly mme ona venye wewe unaniangalia. Why you look at me like that? So unajua hata ni wewe umenistoya sana sana. Okay, now tukiangalia tu video tu kidogo. Tulikuwa tunasema Gengetone ndio iko na haga ya hizo za kugeuka. Mbona umeona pia na nyinyi mfanye hivyo? You see, it is not that much. Mm-hmm. Si kujitetea. Uh-huh. But, like unajua, you must get ideas from outside. Mm. So, we got the idea from the producer. Mm-hmm. Yeah. And it was our first time, so we're just trying it, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. So, for example, venye hii sasa ni haiwezi kuwa comeback juu ya si ati mlikuwa mmeenda. So ni kama break into the game na hii song, si ndio? Mm-hmm. Mnataka tujue nyinyi akina nani sasa? We are here to chill. We just want to go far. Sijui ni kukaribia. Naweza simama na nyinyi? Haya, wacha nikusikaribia. Naweza simama katikati. Ni vile mnakaa vizuri sana, hata mimi naona nikae maua. So hapa tutatumia mic kidogo hivyo. Lakini mmenipima, si nyinyi si wafupi hivyo? Ama mimi pia ndio mfupi? Oh, mko na stairs. Na mmematch vizuri. Mliongea? We are sisters. Ya ukwelo? Like mami ni mmoja, dadi ni mmoja? Mbona mmeanza kuimba just this year then? Why mbona mmekalia hiyo talent? Ama mlikuwa mnafanya nini? We started it last year. Mm-hmm. But kukakuwa na mashida kiasi. Mm-hmm. Then ngoma pia tumeiredo tena. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. So far umepata experience gani na maproducer? Wewe kwa nini nimeguza wapi mom? Whoa. It was tough. What happened? Mm-hmm. Okay, the first producer that we did the song. Mm-hmm. Hey, we were forced to graduate. Mm-hmm. Because alitufanyia then huko mwisho hakukamilisha. Alafu as in beat imeachwa hanging. Alafu ile time tumebaki tunamwambia amalizie. It's like he is not willing. Tunaenda narudi anawaambia kujeni tena. Yeah, so patient. Tukatulia kwanza sisi. Then this year, tukajikaza tena. Mm-hmm. Yeah. So who produced this song now? Marvelous Influence. Tunaweza mpigia makofi ama pia ajani? Yeah. Okay, sawa. Mpigia makofi. Mm. So how was it working for him after kufanyiwa ile kitu na huyo mwingine? It went well. Mm-hmm. It was fast by the way. Mm-hmm. Tulifanya audio this week, by next week video ilikuwa out. So, mm-hmm. Mm. So unaona, since mshaanza kuwa master, na mshaanza kuwa the bounce, hiyo song next ishaanza kuiva? Yeah. Yeah. Yay! So si mpema Kenya aki? No. Kuni nini? Hata nikimfunika macho ule ndio nakupea permission. Hata nothing, so I just have to wait. Just okay, then you fishing. Have to promise me you'll come and release it here. Yeah, we will. Hakuna cha hivyo. Fanya hivi? Hapana, umeni promise. Fanya hivi? Kings umeni promise. Sawa. Alright, tunapata wapi kina Facebook na Instagram? Okay. Atuko na group out, tuna social media handle yenye ni common. Mm-hmm. Me as for me, mm-hmm. Tabi Powers, that is Facebook, mm-hmm. IG Tabi Powers, Twitter's Tabi Powers. Mm-hmm. Yeah. Me kila mahali Sherry Jonax Pauz. Wewe. Ati nini? Sherry Jonax. Za Pauz. Pauz ni nani nani? Pauz. Kuna actress. Kuna actress. There's this catch actress. Nikuwa napenda sana. Mm-hmm. Anajiita Paula. Ana Paula ibete. Mm-hmm. Then my name ya mwisho Wanja. Mm-hmm. So nikachukua hiyo Pau.
Wanja pause, I mixed it. Napenda ku mix and mash. Eh? Mashakura like things. I like it. Kwanzia jina yenu na pia jina yako. Leo tunaongelea kwa show, tunauliza watu wenye pia wako hapo nje. What legacy do you want to leave with us? I know it might be a bit early because career yako, career yenu bado ina bloom, si ndio? But for example, unataka sisi kama Wakenya tuseme nini? Hii sweat yote hii patience yote unajipea, hii sijui kwenda kwa producers, sijui nini kutafuta dojo, because it's not free, eh? It's not free, mnajituma. What do you want us to remember you with or by at the end of the day? So like, if you see the, as an artist, kama artist ako na potential, just don't assume that person. As in, wengi wetu ni kuassumiwa tu na watu, they just assume us, you take it for granted, and yet mtu ako na talent. Yeah, so you be willing there, outside there, to support sisi. Because without you, atuwezi enda mbali. So we need everybody's support. That means hiyo siku utablow ata utarudi kwa community. Yeah, tafute I must. Mtu support. I must. We ni legacy gani utuwa kutuwa chuma? Okay. Me as for me, even I may be asked, when it comes to talent and based on success, it does not base education-wise. For one, if you want to be like this Kipchoge, obvious, what do you need for mathematics teacher? No, that is, what is it called? That physical fitness, you need it. When it comes to artists, most of your time, you are lyrics. That is English, Swahili, or your mother tongue. Yeah. Kama ni daktari, kama wa uko show, want to be a doctor, enda tuna ma science. That is what you want to be. Like in a story, your parent. My parent want me to prosper. That's right. Na pia mimi, sizi kataa kugo higher. Lakini, you don't have to force me ati niende endo kafanya accounting. Na obvious mao, tu, inanikataa tu. Sida. Na unajua tu masomo inakatanga mtu. Lakini sisemi ati watu wakataliwe. So, kama ni talent, support to the fullest. Si lazima ikuwe ni music, art, si ni grand big. Kama ni drawing, everything. Dancing, kila kitu. Unaka kudance. Appreciate. Tukupea challenge. Usiogope Ruti. Hashtag is false nation. This is free advice na hakuna mtu ameniuliza. But ukishaanza kugrow na hii biashara yenu, because ni biashara, ikianza kuleta pesa, you be careful. Sometimes people might want to take advantage of you. It's important you decide kama unataka tu kuimba, je unataka kuimba ama unataka kuimba utengeneze pesa. Sawa. And I believe in both of you. I'm proud of you. Tufanya ni high five. High five. Okay, tufanye chak kidogo ya mwisho wakati umetoka, sindo? Salamu? I want to shout out to Menda api, okay, Mendo. I want to shout out to Mav, influencer, our producer, Hope, my karaoke, and everyone who supported us, yeah. And our parents by that. Okay, first of all, sisi sahau mapero, kuzo ndo walitufikisha kwa hiyo industry. So big up kwa wazazi, then second kwa maproducer, Mav Influence and Hope, marafiki, Zarina, Lexi, Cop na Mary, big up sana. Tutaanza kuwapea fines kwa tutaja. At least the